Hai, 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 hai. Kwa kawaida, mimi, Mama Bishop Margaret Wanjiru, ama ukipenda, mama na kazi. Watu wengi wanaweza nitusi, na nimenyamaza, me I don't respond. Kwanza me I don't have time for haters. Najua, agamata konuma, gakira. But this one I decided I must respond. Alafu wajinga wengine, wanatuambia miaka ikumi, na wengi ikumi. Hii harusi haikuwa yako. Ilikuwa ya watu wawili. Sisi tulienda kuhudhuria hiyo harusi. Na kama ilikufa, wacha kulia, ilikufa. My friend, usione kama sisi hatuna akili. Hiyo ahadi tuliweka, we cannot run away from it. Uhuru aliongea kwa niaba ya Wakikuyu wote, sio kwa niaba yake. Uhuru iko mi, Ruto iko mi, na hau neho tuli, na tutirauma hau. Ni Uhuru yake kumi na Ruto yake kumi. Na hatu hapo hatubanduki. Na alafu natuambio nataka kiti ya governor ya Nairobi. Ndiyo. Wacha nikuambia mzai. Mi nasimama kiti ya governor wa Nairobi. Sio mchezo na diragoa goa. Na hau dirauma na dirashejia. Whether ni kesho ama ni kesho kutwa ama ni 2022 Bishop Margaret Wanjiru anasimama kiti ya governor wa Nairobi. Na wao unasema ati vile uko na watu wengi wanakufuata sijui nini nini ati mimi nikichaguliwa nichaguliwe na mama yangu. Unafikiri utapewa na mama yako ama na nani? We, dokarume maito ito. Tonia jiarite na kadera. Na adere tena agathomithia. Nage kama huduma nene. Na nigatwe kama huduma nene. Na wacha nikuambie kwanza umesahau, umesahau sana. Hiyo kitu umekalia bunge. Wewe kwanza ni nominated. Na hiyo kiti umekalia, ulipewa bure, na ni kiti ya disabled na wamama. Wewe umekalia kiti ya wamama, alafu natukana wamama. It is unacceptable. Mzae butu haishimiane hapa, dokaguwe hodho, na dokaguwe hende mwodo wa kuragoragoguo, asha, ni kwa zadida mwodo onyararete ya duwareagi, okonado ragita matari kedu. Ni vizuri tuheshimiane hapa. Kiti ya governor nitasimama whether you like it or not. Nikukumbushe ka historia ndio ikusaidie hata kimawazo kidogo. Starehe constituency. Tulingia uchaguzi na wewe mara ngapi? Mere mara mbili. Nilikupiga kisiasa mara ngapi? Mere paka ukainua mikono. Bishop Margaret Wanjiru ameingia kama MP wa Starehe. Sasa unataka tupishane tena Nairobi ya tatu? Ni mikono utainua ama ni miguu jamani? Ebu jaribu, tukutane kwa uwanja ni kuonyeshe. That not withstanding. We, nisikia ukiongea hapo, kisema, ate mabishopu, agamarahe wa besha shiorogi. Pesa hiyo wanapeo ya urogi hiyo tafadhali. Wawachane nayo. Wawachane nayo. Niameno rogi. Sisi kwetu, sisi na Ruto wetu, na viongozi wale wengine ambao tumesimama nao, na viongozi wa makanisa, sisi ndio tuna uchawi ama ni nyinyi? Nyinyi hata sadaka kanisani ya Mtoangi. Ebu kwanza wewe umekuwa mbunge miaka ngapi? Ni kanisa gani umejenga? Ukienda kanisani unaendanga kuomba kura. Anga Ruto anakujanga kanisani kwetu kutusaidia kujenga makanisa. Hata hasemangi anataka kura. Sisi ndio tuliamua yeye ndiye fifth president. Tarawega 1, 2, 3, 4, 5, 2022 yeye ndiye president. Sasa mzai, ebu sikiliza hapa. Ukicheza na ukitaka kuona tunaweza pishana kwa uwanja wa kisiasa, achana hiyo kiti ya wamama na disabled bunge. Shuka chini, tukutane kwa uwanja. Matusi staki, adukaguyo hudhuni.